Mimi kama Uhunye Wa Umo, Michael Njoko Kitonga. Mbona uko hapa leo? Niko hapa kufanya manifesto yangu, watu wa media, all the group of media wanakuja. Toka hapa, tunaenda kwa registrar, kufanya clearance. Unasimama kitu gani? Nasimama kama President of the Republic of Kenya, na independent. Independent, kama this presidential. Manake imefanya nika mwa kusimama presidents, nimeangalia nikaona Luto, Laila, ama Baba, hawa watu waisaidia watu. Hawa watu wengine wanajiita hasura, mean the little hasura. Na mimi ndo nitakomboa ule mwananchi wa chini. Mimi najua mahitaji ya huyu mwananchi wa chini, na najua ile kitu anahitaji, na najua ile kazi anafaa. Lakini tukisema tuwe ni hasura, wewe mwingine anasema sijui yao nini, kati tutakuwa kupata sijui 6000, hii itatoka wapi? Wacha tutafutie watu wetu kazi. Mimi nimejitolea na nikajiofa kwa mwili, kwa roho na kwa damu. Uliamua lini? Nimekuwa kama 1 month nikiangalia, nikifikiria sasa ikakuja ikatoka kabisa sasa ndio hivi. Nikaamua sasa kabisa nikatangaza. Na si hiyo kitu tunarudi nyuma ama jokes.